Hamna shida. Chukua zote zako hizo. Madogo haya wewe. Afuateni kulinga. Mtoto huyo. Elimu na mapenzi ukivichanganya, kichwa kitashindwa, nishike lipi niache lipi? Kwenye elimu na mapenzi wengi yatutesa. Una mpenzi ule kwa comedian. Ameweza hawajaweza? Nani ambaye amecheka? Hebu piga makofi kwao. Asante sana bwana. Sasa wanafunzi, mimi kama mwalimu wenu ninapenda sana kufuatilia mambo ya vipaji. Bona baada ya hapo mimi nadhani sina ziada, tukutane siku nyingine. Makofi kwa mwalimu. Goodbye. Ila msanzi leo umetisha. Wow. Asante. Good afternoon. Are you good? Yes. Vizuri wanafunzi? Yes. Safi. Basi tunaweza tukakaa. Leo nimekuja kwa amani, sawa? Kama nilivyotangazia jana kwamba leo tutakuwa na ukusanyaji wa ada, sawa sawa? Yes. Kwa hiyo nilikuwa nimekuja sasa kwa ajili ya hilo swala. Kama tulivyokuwa tumeahidiana kwamba jana kila mtu leo alitakiwa kuja na ada, si ndio? Ndio. Kwa hiyo nimekuja kwa ajili ya swala hilo. Kwanza kama unajua hujaja na hiyo ada, mpita mbele. Mbona mapema na ni muda wa shule? Tumepata ada ya shule, tumefuza shule. Amekwambia tusipopeleka ada ya shule tunafuza shuleni. Ada? Ndio mama, ametuambia tusipopeleka tunafuza shule. Kwani mimi nilikwambiaje? Uniambia kwamba hauna pesa. Sasa ninachokitaka mimi wewe uwe shule. Kwa hiyo inabidi urudi shule ukasome, wakikufukuza basi pesa ya ada hakuna. Kwa hiyo ninyi ndio mliokosa ada, si ndio? Ndio. Hivi mnadhani kwamba tunaweza tukaendesha shule bila ada? Sasa mnajidanganya. Kwanza wewe kwa nini unaje nani? Mwalimu jana nilimwomba lakini alininyima. Yaani mzazi alikunyima ada. Hiyo mleta utani. Na wewe kwa nini hujaleta pesa ya ada? Mwalimu ila ya ada aileta Jumatatu. Kama mnavyojua utaratibu wa shule hii. Kama hauna ada mwingine darasani, amri ni moja, kama unajua hujapata ada na kuamuru mwende nyumbani, ukipata ada utarudi darasani. Sawa sawa? Kuna ambacho sijaeleweka hapo? Mlango ule pale, tokeni nje. Tunajua kwamba tuna utaratibu wa kutoa ada. Huu ni utaratibu wa shule. Kwamba kila mwanafunzi anatakiwa kulipa ada ya shule. Kwa hiyo nataka hili liwe kifundisho kwa kila mmoja. Kwamba ukishindwa kulipa ada tunarudisha nyumbani. Kwa hiyo ili kuepukana na usumbufu wa namna hii, ni vyema ukalipa ada mapema, sawa sawa? Ndio. Kwa hiyo nahitaji kila mwanafunzi ajikumbushe mwenyewe kuwa analipa ada mapema. Umeelewana? Ndio. Wale wote ambao wamekuja na ada ya shule, mpeleke kwa makamu mkuu wa shule ili aweze kuwarejista majina. Kila mmoja aonekane nini kwenye daftari, sawa sawa? Ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila mmoja ametoa hela hiyo, sawa sawa? Ndio. Kwa hiyo wale wote ambao wamekuja na pesa ya ada, niwaombe mkaikusanya kwa makamu mkuu wa shule ili aweze kuandika majina tupate kiasi kilichopatikana. Tuko pamoja. Nimeomba ruhusa niende aje? Naenda haja? Ndio. Pita kijana. Kwa hiyo nadhani mtaikusanya kwa makamu mkuu wa shule, si ndio? Basi kama kila mmoja amenielewa, Ailini, twende salama.
Sandra. Unaenda wapi mama yangu? Naona mwalimu ametufukuza, sina hela ya ada ya shule. Da hapo sasa tunafanyaje? Hata sielewi, labda kama una chochote unaweza kunisaidia. Wewe mimi sina uwezo, ila natamani kukusaidia, sema siwezi. Basi sijali, tutakuwa tena nikishapata hela nitarudi shule. Sasa haina shida, ila nitakumisi sana Sandra. Kwa mimi kabisa. Elimu na mapenzi ukivichanganya, kichwa kitashindwa, nishike lipi niache lipi? Kwenye elimu na mapenzi wengi hatutasa. Una mpenzi unayempenda na kujizuia unashindwa, moyo na upande wa pili, akili naitaka sawa, lakini jina lako likipita nahisi nishindwe tena. Education and many loves will torment us. Education and many loves will torment us. Nashika darasa nakosa pumzi, nashika upendo naumia. Mwanamke wa roho safi, unanifanya nitetereke, kila nikikutazama maneno yanapotea. Wewe si tena? Ndio. Si nimekufukuza uende nyumbani kwa ada? Ndio mwalimu. Naomba tukae chini tuyazungumze. Okay, twende. Najua mwalimu, ila nimesema naileta Jumatatu. Ila maisha ya nyumbani ni magumu sana. Nimeogopa kuongea darasani, maana wanafunzi wangenicheka. Unajua kwanza tena. Chukua kwanza kiti tuzungumze. Kwanza, umechelewa. Unajua, ni muda mrefu sana. Mimi nimekuelewa binti. Na kutizama usuli wa sura. Kwa hiyo hapo hivi. Sijali. Kwa hiyo wewe sasa nikuahidi kitu sana. Kwanza nikutizama, wewe ni binti mzuri. Angalia ka shati yake. Kwa hiyo mimi nikuahidi kitu kimoja sana. Kwanza usiwe shida, hayo yameisha. Kwanza niseme hivi kama fursa nimeipata. Yaani ukupata hivi na kuahidi hayo yote yataisha ukiwa na mimi. Yote yataisha. Mambo ya ada, si mambo ya nini. Mimi hilo jukumu nitalibeba. Kwa mwalimu, mbona wewe sikuelewi? Wewe unasema utanilipia ile yote ya ada. Tina, unachokielewa ni nini? Na maana bado hujanielewa tu unamaanisha nini? Changamka hizi fursa hizi. Kwa hiyo mwalimu, baada ya kunilipia ada itakuaje? Yaani Tina, baada ya hapo nakuhakikishia, kwanza utasoma bure. Kama ni elimu nitakulipia. Hizo ada sijui ndogo hizi shida ndogo zote nitamaliza. Kwa hiyo sijui mambo ya kula ugali wa shule hapa. Yaani mimi nakuhakikishia, vikuku, vinyama, vichipsi na vyakula vyako mtoto mrembo wewe. Ila tu kwa sharti moja. Nataka wewe mpenzi wangu. Mbona kama umeshtuka? Jambo gani? Mwalimu, na masomo namwachia nani? Masomo utaendelea nayo. Yaani kama ni division yangu utapata tu. Mimi si nipo. Yaani nimesema hivi. Kama ni majibu nitakupatia kila kitu. Lengo wewe ufaulu lakini. Mwalimu, shida sio kupata division 1. Shida kwenye hao mahusiano ukinipa mimba. Kuhusu mimba usijali.
Niwahakikishie tu kwamba hutopata mimba. Mimi sio mtoto. Mwalimu, mbona kama vile hiyo haingii akilini? Kwanza naona kama unadhani mimi siko serious. Na maanisha ninachokisema. Hebu ngoja kwanza nikuonyeshe hapa. Hela nyingi hizi ninazo. Kamata hii kwanza. Halo. Mwalimu, hii mia kabisa hii. Wala kalo. Tulia. Halo. Wananiita saa tita. Ngoja sasa nikuonyeshe. Unaniona hivi sasa. Kamata. Kamata hicho. Unasemaje? Mwanafu hivi vitu vidogo sana. Hiyo ni kwa sababu imetokea dharura. Wewe nikubali tu. Hamna shida. Chukua zote zako hizo. Madogo haya wewe. Afuateni kulinga. Mtoto huyo. Nashika darasa, nakosa pumzi, nashika upendo